wakati wa watu wanasalimiana katika kanisa, kwa maana neno linataka kuanza. Mkiwa nani? Mtangazaji wako JR Mono, tukiwa live Msumba. Asante, chukua nafasi yako, chukua nafasi yako. Salimia mwenzako, ukimaliza chukua nafasi yako, chukua nafasi yako. Baba naomba ubariki wanawe. Ito ni hapa, usiponi bariki. Baba naomba ubariki wanawe. Ito ni hapa, usiponi bariki. Baba naomba ubariki wanawe. Na wasalimu tena kwa jina la Yesu Kristo. Jina yangu kamili ni mchungaji Charles Ongoro. Nafikiri kuna wale wanaonifahamu, kuna wale hawanijui, kuna wale labda walikuwa kwa semina ya Bombolulu waliniona. Mimi niko pale Bombolulu, niko na hao wapendwa, na tunasonga mbele kwa ajili ya kazi ya Yesu. Ni wangapi labda tumewahi kuonana, labda pengine tumeonana mahali? Inua tu mkono, inua tu mkono kama tumewahi kuonana. Asanteni sana. Niko na mke mmoja, sikutembea naye, lakini yuko sehemu zile za Mombasa. Niko na watoto watano, na niko na wajukuu pia kadhaa. Namshukuru Yesu Kristo, nilioa mapema miaka 16. Mke wangu nilioa akiwa na miaka 16, mimi nikiwa na 21. Na sasa hivi tuko na wajukuu na tunasonga vizuri. Pigia Yesu. Pigia Yesu. Inapendeza wakati tumetembea namna hii, tunakuta nyuso zinapendeza. Amen. Ikiwa hapa kuanzia sasa usikunje sura yako. Naitwa Charles Ongoro, na mimi na wewe ni ndugu katika Yesu. Kwa hivyo weka uso wako, paka mafuta, toa kalamu, toa kitabu, Biblia, kaa nayo, tuongee machache na Yesu Kristo atatubariki. Amen. Mzee Tete, tumejuana kitambo sana katika mambo ya huduma. Lunga lunga tumeenda sana, kule ni nyumbani, na yeye amekuja Bombolulu sana. Na mimi hapa ndio sijawahi kusimama kama hivi leo, lakini nashukuru leo nimepata nafasi ya kuweza kusimama tukaongee mawili matatu. Amen. Pigia Yesu makofi. Nitaanza kwa kusema habari za kutujenga ili tuwe nguzo katika nyumba ya Yesu. Wapendwa, kuna vitu ambavyo tusipofanya tutaishia tukilalamika mpaka tuondoke kwa hii dunia. Yaani kila ukiamka utakuwa unalalamika tu. Lakini kuna mambo ukifanya, roho itatulia na utakuwa na amani ndani ya Yesu Kristo. Kuna kitu kinaitwa matoleo. Kumtolea Bwana wako Yesu Kristo. Hili ni jambo ambalo wengi wao wanalichukulia kama mchezo tu. Lakini wacha nikwambie, kuna umuhimu katika kumtolea Yesu Kristo. Jua leo, kuna umuhimu sana. Na watu wengi milango yao imefungika, madirisha yao yamefungika, kwa sababu ya ugumu wa mioyo, kwa sababu ya ugumu wa mkono. Kama huwezi kumtolea Bwana, je, utatarajia Bwana akubariki? Ni lazima ujitolee. Maandiko inasema tumtumikie Bwana Yesu hata kwa mali zetu. Luka 8:1-3, Maria Magdalene, Yohana mkewe Kuza na Suzana. Maria Magdalene alitolewa pepo saba. Yohana mkewe Kuza na Suzana
wote ni watu walimtumikia Yesu Kristo kwa mali zao. Kumtolea Yesu kuna uzito sana. Na hii ndio wengi wetu sisi wachungaji tunasahau kufundisha. Wakati umekuwa mrahisi wa kuijenga nyumba ya Bwana, wakati umekuwa mrahisi wa kujitolea kwa kazi za Bwana, wakati umekuwa mrahisi wa kusaidia watu katika kusanyiko. Nini wokovu mzuri ni ule wa kutizama mayatima na wajane. Yakobo 1:27. Ukitaka uwe na wokovu mzuri katika maisha yako, ni utizame wajane na mayatima. Kuna wajane wa neno na mayatima wa neno, lakini kuna wajane na mayatima ambao wao wako physically, ni mtu hana kitu, unamsaidia na Yesu anakuongezea. Ninataka kuzungumzia hivi. Mwanzo 18 tunaanza, ndio huwa tunaanza namna hii na tunasonga. Kama we ni mtu unapenda neno na unapenda maandiko, tafadhali tembea na mimi kwa huu muda mchache tu. Alafu utapata kitu. Huwa sifundishi muda mrefu, napenda kufundisha muda mfupi sana. Mwanzo 18:1 hatutasoma. Mwanzo 18:1 hatutasoma. Maandiko yanasema hivi. Maandiko yanasemaje? Yanasema hivi. Ya kwamba nani, Ibrahimu aliona wageni wanakuja. Wale wageni walikuwa mfano wa malaika. Wakaingia nyumbani mwa Ibrahimu. Ibrahimu alipowaona akawasujudia, karibuni, ni watu watatu wanaingia katika nyumba ya Ibrahimu. Ibrahimu yuko na Sara, hawana mtoto. Lakini kunaingia malaika. Wakati huo wa zamani malaika walikuwa wakija kwa mfano wa wanadamu. Unakuja mwanadamu lakini ni malaika, anabisha mpaka mlango na mfungulia, na ni mwanadamu lakini ni malaika. Ibrahimu alipowaona na akawatambua, alikimbia paka kwa mkewe Sara, akamwambia pima unga hapo. Ukisha pima unga, mimi naenda kuchukua ng'ombe aliye laini, ndama aliye laini, niandalie wageni wale. Ibrahimu anatoa sadaka yake, anapima unga, anamwambia Sara tengeneza kitu hapo. Alafu anakimbia katika kundi lake, anachagua ndama mzuri. Maandiko inasema ndama mzuri, hakuchagua ndama mbaya, ndama mzuri kabisa aliye laini. Akapeleka, akachinjwa na akatayarishwa kwa wageni waliofika nyumbani mwa Ibrahimu. Wale wageni wakala wakashiba. Baada ya kula wakateuka, wakamwambia Ibrahimu, sasa ifikapo mwakani siku kama ya leo, mke wako atashika mimba. Angalia hicho kitendo. Ibrahimu amejitolea kumtolea Bwana. Na niposa ujumbe unakuja ya kwamba utabarikiwa mwaka ujao. Hii nyumba italia mtoto baada ya kumtolea Bwana. Pigia Yesu makofi. Kuna uzito katika kutoa. Kuna uzito, kuna watu waligundua hizi siri sana. Ukiona mtu anatoa mali yake, ukiona mtu anatoa vitu vyake kwa Yesu, usione ni bure. Anajua maana ya matoleo. Hivi uko hapa wewe ndugu yangu, wewe mwanangu. Ninakwambia kama unataka kuinuliwa katika huduma, kama unataka kuinuliwa katika karama, kama unataka kusonga mbele bila kuvunjika moyo na kazi ya Yesu, kuwa mrahisi wa kutoa, usisukumwe. Pigia Yesu. Unakuta mtu anakuja kanisani, hajui kwamba hata kuna sadaka inatolewa. Hajui kwamba kuna sadaka ya hiari. Mtu huyu analia, ana shida. Hii milango ilifungikia wapi? Kwa Yesu tunaambiwa Yesu ndiye tajiri wa matajiri, na yeye ndiye baba yetu. Ukiona milango imefungika na madirisha yamefungika, tizama nyuma, uangalie ni wapi umeenda kona, ni wapi hautumikii vizuri Yesu. Pigia Yesu makofi. Lakini utakapo kujitolea hivi, leo sisi wageni tumekuja hapa, hujui kwamba sisi labda ni malaika wale watatu walioenda kwa Ibrahimu. Ukitoa sukari yako, utoe shilingi 10 yako, utoe mbuzi wako, utoe kuku wako, tutafune, tuteuke. Alafu nihubiri kama hivi, angalia. Angalia baraka zako. Pigia Yesu makofi. Maana leo, siku za leo tunatumwa kama hivi. Tukifika kama hivi, je, wageni wanakuja, umejiandaa vipi kwa hao wageni? Pengine ndio wale malaika wanakuja sasa. Sasa utakapogusa wewe kwa ajili yetu, Yesu hata kuacha. Na hapa ndipo watu wanajisahau.
Ukigundua siri ya kutoa, mtu anaweza kuwa na pesa kwa nyumba, ana kuku, ana mbuzi, ana ng'ombe, lakini hamtolei Yesu na huku analia, ana shida. Je, usipotoa utabarikiwa vipi? Ibrahimu aliangalia ndama aliyenona, ndama aliye laini, akasema hawa ni watumishi wa Bwana, wacha wale washibe, hata wakienda sina shida nao. Lakini mwisho wageni walipokula wakatamka jambo pale, Ibrahimu, nyumba hii haina mtoto hii. Lakini kwa vile umetoa sadaka yako na umekaribisha wageni, mwakani, mwaka ujao, wakati kama huu, kutalia mtoto hapa, maana ametenda jambo. Mtoto ni wokovu wako wewe leo. Utainuliwa katika viwango kwa sababu ya kumtolea Yesu vitu vilivyotoka rohoni mwako. Pigia Yesu makofi. Mwanzo 19 Lutu. Mwanzo 19 moja, soma tu mpaka mwisho. Lutu. Lutu anaingia, wageni wanaingia kwake, watu wawili wanaingia kwa Lutu. Wale watu walipoongea na Lutu, Lutu akawalisha vizuri na akawakaribisha vizuri, akawarai. Tena Lutu alilala kifudifudi, akiwaambia jamani, msiende. Msiende hapa Sodoma, ni pabaya, msiondoke. Laleni hapa kwangu, mtakula, mtashiba. Wale watu wakasema, sisi tutaenda kulala kiwanjani, hatutalala hapa kwako. Lutu akalia akasema, jamani, karibuni, nyumba ni kubwa. Wakaingia ndani, wakakaa kwa Lutu. Watu wakaja kuwatafuta Lutu, wakawaficha. Baada ya hapo ndio Lutu analetewa ujumbe kwamba toka Sodoma. Sasa ni wakati wa wewe kutoka wapi? Sodoma. Maana Sodoma inakuja kuangamizwa. Lutu, toka hapa mahali, kwa sababu Lutu alikaribisha wageni na akawatolea sadaka yao wageni, na baadaye ujumbe unakuja kwake. Ni nyumba ya Lutu peke yake iliyofaulu kutoka Sodoma kwa sababu ya sadaka yao. Pigia Yesu na kutoka. Pigia Yesu makofi. Yesu peke yake ndiye tumaini. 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 Amina. Lutu anatoka Sodoma, analetewa ujumbe kwamba toka Sodoma, Lutu wewe, Sodoma inaangamizwa, toka Lutu, toka, kwa sababu ya ukarimu wake na kujitolea kwake kwa Yesu na kusema kweli, mimi ninamtumikia Yesu nipate nisipate. Kuna watu wanacheza kamari na Yesu duniani siku za leo. Amen. Yani anatoa akitarajia kupata. Kwa Yesu ukitoa usitarajie kupata, atakupa kile yeye anataka. Maana kile wewe unataka akikutoshi, lakini wewe mpe, alafu muangalie yeye atakufanyia ni, atakufanyia nini. Sadaka ni nguzo moja kubwa sana. Kama utanisikiza leo kwa huu ujumbe, wacha kuwa mkonogamu. Kuna watu wanafanya kazi na wanapata pesa na hawazioni kuwa na maana, kwa sababu zile pesa haziingii mahali pazuri. Lakini yule mtu anayesema nimefanya kazi mwezi umeisha, sasa wacha nichukue hii nimpe Bwana, huyo mtu hatawahi lia na wala hatawahi kataliwa, kwa sababu ameelewa siri. Lakini wengi wetu siku hizi ndani ya makanisa tuna shida nyingi, tunalalamika saa yote. Lakini jiangalie, unamtolea Bwana? Unamtolea Yesu? Je, umelima shamba lako, umeleta gunia ngapi hapa? Kuna gunia imefika hapa ya mahindi, wageni kama sisi tuje tule. Hapo sasa ndio tunakosea. Ukiangalia leo, jiangalie wewe katika matoleo yako. Haushurutishwi na mtu, haulazimishwi na mtu. Lakini jiangalie wewe. Je, unamtolea huyu Bwana ndio akubariki? Haiwezekani. Wapendwa, kama tunataka kusonga mbele, chochote ulicho nacho kitoe kwa moyo, na Yesu atakuinua. Pigia Yesu makofi. Maandiko yanasema katika Hagai, sasa hiyo tutasoma Hagai moja. Matoleo, nataka kuzungumzia matoleo. Usidharau mpendwa, na usiseme Pastor Ongoro anaongea leo kwa sababu anataka sadaka ama anataka watu watoe
kitambi chake kizidi kunona. Hapana, hichi kitambi ni natural. Kinafura chenyewe kinarudi chenyewe. Hichi kinafura chenyewe kinarudi, hii natural. Pigia Yesu makofi. Salimu akiwa na miaka 6-5 kitumbo kiko pale pale. Leo wewe ukikiona leo unasema ndio tena kula sadaka zetu. Tangu azaliwe kitumbo kiko hapa. Amina. Kiko hapo hapo akipungua. Wewe tunafundisha ili wewe usije ukakosa baraka zako. Usipotoa wewe, shida sio kwa mchungaji, shida ni kwako wewe, utabarikiwa na utakuja ukilia hapa wewe ni mgonjwa, unataka kuombewa, sijui nini, lakini kuna mahali kidogo tu umeenda makosa. Soma Hagai moja. Nataka nisomee Hagai moja kuanzia 2. Twende tu kidogo mpaka mbele. Kutoa ni muhimu. Lazima tujifunze kumtolea Yesu. Na ukijifunza kumtolea Yesu, utalialia. Hakuna kulialia makanisani, hakuna. Sisi ni wabarikiwa, hatufai kulialia. Maana baba yetu ni mwenye vyo. Baba yetu ana kila kitu, kwa nini tulielie wakati tunamtumikia? Hapana. Kuna mahali lazima turudi kwa njia ya sawa kama watumishi. Biblia inasema mbinguni hauwezi ingia ukiwa na matagaa, lazima uchongwe cho. Leo nielewe leo, ukichongwa chongwa na huu jumbe, alafu ufuate vile na kuambia, hata homa ikifika mlangoni kwako inasema hapa tuingii, wacha tuende kwingine, maana umejaa neema. Umejaa neema. Soma Hagai. Hagai moja mstari wa 2. Ndio. Bwana wa majeshi asema hivi. Ehe. Ya kwamba ehe, watu hawa usema. Watu hawa usema, huu sio wakati utupasao kuja. Huu sio wakati utupasao kuja. Huu sio wakati wa kujenga nyumba ya Bwana. Huu sio wakati wa kujenga nyumba ya Bwana. Ndipo neno la Bwana lilikuja kwa kinywa cha nabii Hagai. Ndipo neno la Bwana lilikuja kwa kinywa cha nabii Hagai kusema, Je, huu ndio wakati wa ninyi kukaa katika nyumba zenye mapambo ya mbao? Huu ndio wakati wa ninyi kukaa katika nyumba zenye mapambo ya mbao? Ya mbao. Iwapo nyumba hii inakaa hali ya kuharibika? Iwapo nyumba hii ya Bwana inakaa hali ya kuharibika. Nikitazama juu hivi mnajua natazama nini? Na nikiangalia hivi mnajua natazama hii nyumba inakaaje? Naangalia nini? Na wewe unalala wapi kwanza? Angalia mahali unalala. Nyumba ya mbao imechapwa vizuri kabisa. Lakini nyumba ya Bwana angalia. Baridi hapa, tukitoka hapa pua imechafuka kweli kweli. Na wewe unalala kwa nyumba nzuri. Huu ndio wakati huo. Je, atabariki wapi? Ataleta baraka zake kweli? Hebu twende mtumishi. Basi sasa. Bwana wa majeshi asema hivi. Bwana wa majeshi asema hivi. Zitafakarini njia zenu. Zitafakarini njia zenu. Tuendelee mtumishi. Mmepanda mbegu nyingi. Mkavuna kidogo. Mnakula. Lakini hamshibi. Mnakunywa. Lakini hamkujazwa na vinywaji. Mnajivika nguo. Lakini hapana aonaye moto. Na yeye apataye mshahara. Apata mshahara ili kuutia katika mfuko uliotoboka. Apata mshahara ili uingie katika mifuko iliyotoboka. Bwana wa majeshi asema hivi. Zitafakarini njia zenu. Pandeni milimani. Mkalete miti. Mkaijenge nyumba. Nami nitaifurahia. Nami nitatukuzwa. Asema Bwana. Bwana, endelea mtumishi. Mstari wa 9. Ndio. Mulitazamia vingi. Kumbe vitatokea vichache. Tena mlipo vileta. Nyumbani nikavipeperusha. Ni kwa sababu gani? Asema Bwana wa majeshi. Ni kwa sababu ya nyumba yangu inayokaa hali ya kuharibika. Wakati ambapo Ninyi mnakimbilia kila mtu nyumbani kwake. Basi kwa ajili yenu. Mbingu zimezuiliwa zisitoe umande. Nayo inchi imezuiliwa isitoe matunda yake. Tosha mtumishi. Pigia Yesu makofi. Nabii Hagai
Nyumba, kuna nyumba kama hii. Lakini nyumba katika ufunuo wa roho inasimamia imani. Imani yenu katika Yesu, mnajenga imani vipi? Kujenga imani ni kufanya mema katika kazi za Yesu. Na moja wapo ya wema katika kazi ya Yesu ni kumtolea Bwana Yesu Kristo kazi yake isonge mbele. Watu wengi wataumia kwa kutojua siri ya kumtolea Yesu. Hapa ndipo watu wanapata shida. Lakini sio kwamba nawalaumu ama nalaumu mtu yoyote, lakini hapo nyuma wachungaji wengi kama sisi tulivunja watu moyo. Kulikuwa na tabia ya kwamba mtu anakuambia toa utabarikiwa. Gari yako naiona iko baharini. Naona gari yako inakuja, naona ndio hiyo. Mtu anatoa milioni zake mbili au tatu, haoni gari miaka kumi kanisani, anavunjika moyo. Wachungaji waliingia tamaa pia ya kuumiza waumini. Mtu anakuibia ndani ya kanisa na ikaleta shida. Lakini mbali na yote hiyo, fuata maandiko. Maandiko inasema usipotoa nawe baraka zako hakuna. Sasa wewe toa kiwango chako, wacha kuangalia yale wachungaji walifanya. Na hata leo kuna wachungaji wengi wanaibia watu. Mtu anakuuzia mafuta, anakuambia chukua hii mafuta, kienda ukijipaka utapona. Kumbuka ukichukua mafuta na ujipake hutaomba. Si utasema mafuta imeombewa? Wewe ukichukua mafuta, ukinunua mafuta shilingi 100, unasema sasa mimi siombi. Si mchungaji ameombea, nao paka tu mafuta na lala. Kumbuka amekata connection yako wewe na Yesu. Utaongea na Baba. Na inakupasa uongee na Baba kila siku. Kila siku. Sasa wewe utaomba. Haya maji nimeyaombea. Sasa wewe ukienda ukiinywa ukioga basi uko sawa. Utaomba kweli? Si unaamini maji? Sasa hiyo yote ni ujanja ambazo zilikuja na watu. Lakini leo ninakwambia katika kutoa mtolee Bwana. Na ukishamtolea Bwana, ngoja ahadi yake itatimia kwako. Pigia Yesu makofi. Makofi mazuri sana. Makofi mazuri. Yesu anapendeza, Yesu anapendeza. Maandiko inasema katika Hagai. Jamani, mulipewa vinywaji lakini hamtosheki na vinywaji. Vinywaji viko lakini hampati. Mukifanya kazi mnapata mshahara lakini inaingia katika mifuko iliyotoboka. Wacha nikwambie leo, kama wewe humtolei Bwana na uko na kazi unafanya na humtolei Bwana, hiyo pesa hutaiona maana. Na sio kwamba ni mfuko umetoboka kweli, ni zile shida zitakazokuja. Kuna watu wakipata mshahara tu tarehe moja mwisho wa mwezi, magonjwa yamejaa kwa nyumba ndi. Homa haiondoki, pesa zote zinaenda kwa daktari mpaka pesa ziishe. Hiyo ndio mifuko ya kutoboka hiyo. Yaani ukipata pesa simu za kutoka nyumbani. Oh, tumepata shida hii. Yaani pesa ukipata siku mbili zimeisha kwa sababu hujakumbuka siri ya kumtolea Bwana. Ninakupa siri leo. Katika biashara yoyote unayofanya, katika kazi yoyote unayofanya, mwekee Yesu chake uone kama utapata shida. Hautawahi ona shida. Na hata shida ikija, Yesu atafungua mlango, maana yeye ndiye mwema. Pigia Yesu. Kitu gani kitanitenga na Yesu mwokozi wangu? Kitu gani kitanitenga na Yesu mwokozi wangu? Ni ulevi. Habana nimekataa kabisa. Usharati. Habana nimekataa kabisa. Uo ugumu. Habana nimekataa kabisa. Pigia Yesu makofi. Ukiwa mgumu na Yesu naye atafunga milango. Na atafunga madirisha. Hagai amesema wazi tu, usipotoa nitazuia mvua, nitazuia mvua, hamtapata mazao. Unaona kama hapa hivi vile watu wanalima mahindi, yakifika hapa yanakufa yote. Jiulize swali, ni kwa nini? Hapo kuna shida. Inatakiwa mahindi ukipanda ni Yesu alete mvua mahindi yakue, lakini kama umtolee atafunga. Na sio kwamba ni mvua ile peke yake, hata kazi. Kuna watu wanatafuta kazi hawapati. Kuna mtu akifungua biashara anaifungua leo siku tatu ashafunga, kwa sababu huyu mtu ni mgumu, hamtolei Yesu.
lakini utakapokuwa unataka kuanza hiyo biashara, uje kwa mchungaji hapa umwambie niombee na sadaka yangu ya hiyo biashara ndio hii. Alafu uangalie kila wakati ukitoa fungu lako la 10 na sadaka, uone kama hiyo biashara itaanguka, italindwa, na hata kama ni ndogo itainuka, maana iko na neema ya Yesu Kristo. Pigia Yesu makofi. Una siri katika kutoa. Na hii nafundisha leo, wasipendi kufundisha watu leo, lakini wengi wanaangamia kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao. Utakuta mtu amekuja kanisani, amenunua nunua vitu, amefanya shopping kwa nyumba, vitu vimejaa ndani ya nyumba karibu 2,000-3,000, alafu hapa kanisani akifika njiani ana 20 ana change 12. 11 ndio ya Yesu. Wewe unatarajia kubarikiwa kweli? 11 ndio ya Yesu. Lakini ukiangalia yale mambo umejitendea wewe na manguo umenunua na vitu kwa nyumba zimejaa. Je, unampenda Yesu? Si atafunga madirisha, si atafunga milango. Hakuna siku utabarikiwa. Pigia Yesu makofi mazuri. Makofi mazuri. Twende kwa Malaki. Malaki 3. Malaki 3. Anzia mstari wa 10 nafikiri hapo. Anzia mstari wa 10. Malaki 3 kuanzia mstari wa 10. Yes, ndio. Leteni zaka kamili. Leteni zaka kamili. Galani. Galani. Ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Mkanijaribu kwa njia hiyo. Mkanijaribu kwa njia hiyo. Asema Bwana wa majeshi. Asema Bwana wa majeshi. Mjue kama sitawafungulia madirisha. Mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni. Ya mbinguni. Nakuwamwagieni baraka. Nakuwamwagieni baraka. Hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Nami kwa ajili yenu. Nami kwa ajili yenu. Nitamkemea yeye alaye. Nitamkemea yeye alaye. Wala hata haribu mazao ya ardhi yenu. Wala hata haribu mazao ya ardhi yenu. Wala mzabibu wenu. Wala mzabibu wenu. Hautafukusika. Hautafukusika. Matunda yake. Matunda kabla yake. Kabla ya wakati wake. Kabla ya wakati wake. Katika mashamba. Katika mashamba. Asema Bwana wa majeshi. Asema Bwana wa majeshi. Na mataifa yote. Pigia Yesu makofi mazuri. Makofi mazuri. Malaki anasongeza ujumbe, anasema ebu nijaribuni kwa hii. Nijaribuni kwa kunitolea. Na mkinisha jaribu, mshani jaribu kwa matoleo, muangalie kama sitafungulia milango, sitafungulia madirisha, na njia zitafunguka. Wapendwa tukua hapa, ikiwa unataka kuinuliwa, ikiwa unataka nyumba yako iwe na amani, ikiwa unataka uponyaji kwa Yesu, jifunze kumtolea Yesu, nawe utabarikiwa. Kwa hicho kidogo uko nacho, wacha kujifinya finya. Wacha kujifinya finya. Hiyo hiyo ulionayo upe Bwana. Naye Bwana Yesu Kristo atakubariki kwa matoleo yako. Ninakwambia leo tutalia sana. Na wengi tunakuwa wachawi kwa sababu hutoi, na ukiona mwenzako anayetoa akibarikiwa unaanza uchawi wa mdomo. Kwa nini fulani hivi? Kwa nini fulani masengenyo masengenyo? Mwisho unakuwa mchawi, upati kabisa. Kwa Yesu hakuna kitu ambacho hawezi kukufanyia. Yeye ana vyote na ni tajiri wa matajiri, atakusaidia na vyote. Lakini sisi wenyewe ndio tumefunga milango. Leo nikiondoka ninawaacha na jambo moja. Ya kwamba tukiwa tunataka kubarikiwa, na tusiwe watu wa kulialia, na tuwe watu wa kumtumikia Yesu. Mtolee Bwana kwa moyo wako kile unaona ni sawa na yeye, na yeye Yesu Kristo atakubariki. Pigia Yesu makofi. Amen. Yesu anaamuru matoleo. Unajua watu wengine wanachukulia matoleo ni jambo la mchezo, lakini Yesu mwenyewe anaamuru matoleo. Mathayo 8 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Yesu anakutana na mtu ambaye yuko na ukoma, miaka yote amekuwa katika hali ya ukoma, vidole vimekatika katika. Yesu anakutana na yule mtu, alafu anamuuliza, je, unataka kutakasika? Akasema nataka kutakasika. Yesu akamwambia basi umetakasika, yani sasa umepona wewe mwenye ukoma, umepona. Na baada ya Yesu kumwambia mwenye ukoma umepona,
Yesu hakumwacha hivyo, akamwambia sikiza ndugu. Umeomba uponyaji na umepata uponyaji. Sasa kuanzia sasa toka hapa, nenda ukajionyeshe kwa makuhani. Na ukifika huko kwa makuhani, uitoe sadaka yako kama ilivyoamriwa na Torati ya Musa. Kwa nini Yesu anamtuma huyu mtu akatoe sadaka na ameshapona? Si angemwambia tu aende zake nyumbani? Lakini kwa vile sadaka ni muhimu na ni nguzo moja ya Kristo, Yesu anamwambia nimekuponya mimi. Lakini wewe nenda ukatoe sadaka yako kwa kuhani. Makuhani wa leo ni wachungaji walio hapa. Mtumishi ndetei anakuombea vizuri. Wakati umeshapona, wakati unaona mambo ni sawa, mtu anajisahau, anaenda kwake, anaanza kufanya mastarehe, hata kanisani haji, alikuwa anakuja kwa ajili ya shida ya kuombewa apone. Amepona, hata anapita na pikipiki hapa na haingii hapa. Yesu akamwambia yule ndugu, wewe umepona, lakini nakutuma kwa kuhani, nenda ukatoe sadaka yako. Na sadaka ya kwanza ilikuwa ni apeane roho yake kanisani, yani awe mtumishi kanisani, alafu na matoleo yake awe akitoa pale. Lakini wengine wanapona. Hivi tunasema sisi wachungaji sote, wakati mtu amekuja kwangu na muombea vizuri, akishapona huyo, lakini akikamatwa tena huko, mio mchungaji, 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 tunangangana na mapepo. Ah baba, toa moa, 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 choma, choma, choma. Ah, pepo akishakimbia mtu naye amekimbia. Yaani wanakimbia wote na pepo, wanaenda wote pamoja. Baada ya muda kidogo anarudi. Ah, lakini nakwambia, ungekaa pale kwa mchungaji akufundishe kama hivi nakufundisha, ungejua kutoa, alafu ungejua kuomba. Lakini mtu akishapona, yeye alikuwa anataka kupona aende. Sasa ukienda wewe, jamani, utaweza huko nje? Nje ni kubaya. Nje ni kubaya, kaa hapa ndani ufundishwe, usonge mbele na Yesu. Nataka kuwapa jambo moja. Katika kusanyiko hili ama mahali popote ambao wengine mnatoka, usiwahi kuangalia udhaifu wa mchungaji wa pale ndani. Ukitaka kupata faida, ukitaka kupata faida nzuri ndani ya mchungaji yoyote, usiangalie udhaifu wake, bali angalia ni nini Yesu ameweka ndani yake anachokupa wewe. Je, anakuhubiria injili ya kweli? Ya pili, je, akikuwekea mkono unapona? Basi jua hapo huko kwa mchungaji wa kweli, wachana na udhaifu wake. Kuna watu wanaweza kuniangalia mimi, wakamwangalia mzee ndetei. Sasa ile anaombea watu, akiwaombea barikiwe, yeye mwenyewe hana hata baiskeli, nyumba ndio ile inaanguka. Huo ni udhaifu wa mchungaji, wachana nao. Wewe fuata kile anakwambia na ufuate kile anakufundi. Wacha kuangalia udhaifu wa mchungaji. Na mchungaji ama mtumishi mzuri hajulikani kwa wingi wa mali alionazo. Hajulikani kwa usemi wake mzuri, bali anajulikana kwa neno takatifu linalotoka ndani yake akikupatia wewe. Pigia Yesu makofi. Nikiwa hapa na mzee ndetei na mama ndetei, kile wanachowaambia nyinyi, si mnabarikiwa? Kama nimekuja nimewapata hapa na kila mwaka mnakuja hapa, ni kumaanisha kuna kitu mnapata. Katika kanisa ukiona watu watano au kumi wako hapo mwaka hata mwaka, kuna kitu wanapata. Na wewe kama unapata kitu hapa, toa sadaka yako hapa na Yesu atakubariki. Pigia Yesu makofi mazuri. Makofi mazuri. Wacha ni wapo chini ya utumishi. Sisi wachungaji tuna kazi ngumu sana. Tunaanza kuingia maombi ya kufunga ni kwa ajili yenu. Tunaingia maombi kufunga ni kwa ajili ya kanisa. Yaani tunabeba kanisa siku tatu, nne wiki, mchungaji anafunga tu ili wewe usije ukavamiwa na shetani. Lakini wewe unafanya kazi zako, hata kumkumbuka yule mchungaji. Jamani mchungaji namna gani? Ah, wale wamegundua, unakuta mtu sanyana anunua shati anakuja anambia mchungaji chukua hii, nimekubariki. Watu wanaona yule naye anafanya nini? Lakini kuna kitu amepanda. Tukianza, kuna neno lilisema kwamba kile unachopanda ndio utakachovuna. Wewe leo unataka kesho uwe mchungaji, watu wakikuletea, mbona wewe huleti kwa mchungaji wako leo? Panda hiyo, na Yesu naye atapanda mbegu njema ndani yako. Pigia Yesu makofi. Makofi. Si wengi wanafundisha matoleo, bali wengi wanafundisha kukuibia. Katika matoleo kuna siri kubwa sana hapo ndani. Kuna siri kubwa sana. Soma Yeremia 48:10. Kuna siri kubwa sana.
Ukitaka kufanya kazi ya Yesu, fanya kazi ya Yesu na nguvu zako zote. Maandiko nasema tumtumikie Bwana hata kwa mali zetu, kwa nguvu zetu na kwa akili zetu zote. Yeremia 48:10. Yeremia 48:10, soma hapa. Wapendwa, twende na namna hii na Yesu atatubariki siku zote. Umepata ndugu yangu? Yeremia 48:10. Maandiko yanasema hivi. Ehe. Na alaaniwe mtu afanyaye kazi ya Bwana kwa ulegevu. Na alaaniwe mtu yeyote yule anayefanya kazi ya Bwana kwa ulegevu. Na alaaniwe auzuiaye upanga wake usimwage damu. Auzuiaye upanga wake usimwage damu. Tosha tu mtumishi. Na alaaniwe mtu yule anayefanya kazi ya Bwana kwa ulegevu. Leo uko hapa leo, Jumapili ijayo unafanya kufikiria niende ama nisiende. Kuna ibada za katikati, huji, ufiki na utaki kujua. Wewe una shughuli zako tu. Umelegea katika kazi za Yesu. Lakini ukitaka kitu kwa Yesu unalia machozi yenyewe. Lakini katika kazi za huyo Bwana unayetaka kitu kwake umelegea. Alaaniwe azuiaye kutumia upanga wake kumwaga damu. Upanga ni neno, upanga ni Biblia. Umefundishwa mambo mazuri hapa kanisani, kutoka tu pale nje na wewe uhubirie mwingine, uwezi. Wewe ukitoka hapa yanabaki hapa. Wewe pia nawe ni ulaaniwe. Ni utumie upanga kumwaga damu. Mwaga damu ya shetani huko. Achilie watu, wafunguliwe. Watu wawekwe huru. Kazi za Yesu zisonge mbele. Kwa hiyo leo hii, kama utakuwa mtu mlegevu, mtu anaanza kwa kulegea, anapiga ibada, mara haji, lakini akiwa na shida amefika mbio. Haya, ikifika Jumapili haonekani. Ikifika kwa matoleo ndio kabisa. Atoi kabisa. Yaani amelegea. Lakini hapo kanisani ukiwa na maneno kidogo tu, yeye ndiye, "Eh, najua, nimesikia." Yaani yeye kazi yake ni kuchoche. Lakini amelegea katika kazi. Ukilegea tu utakamatwa. Tusifanye kazi za Yesu kwa ulegevu. Amen. Tufanye kazi za Yesu kwa nguvu zetu zote. Jitolee. Ukisikia watu wanakuja kujenga, wanakuja kukandika, fika mbio. Ukisikia kuna kazi kanisani, toka mbio. Ukisikia tunakesha, wewe ndio wa kwanza hata umepanga viti. Haujalegea. Hautalaaniwa. Sasa maandiko yanasema na alaaniwe. Je, wewe ukilaaniwa kuna baraka utapata? Utakuja kanisani unalia. Lakini umelaaniwa tayari, maana umelegea kwa kazi ya huyo Bwana. Sasa usilegee kwa hiyo kazi ili upate kusimamishwa vizuri, uwe nguzo katika nyumba ya Bwana. Pigia Yesu makofi. Naacha ujumbe wa matoleo, nataka kusonga mbele kidogo.